Naitwa Mariam Chaurembo, mkoa wa wilaya ya Nanyumbu. Kama siku saba zilizopita tumekamata gari ambayo ina korosho tani 15 iliyotoka nchi zetu ya jirani. Kwa kuangalia vibali ambavyo halali vya kuelekeza mzigo huu, haikuwa na vibali halali. Kwa hiyo tumeona turudishe hii gari iende nchini Msumbiji ambapo wakamilishe vibali then waende. Waendelee. Niwaombe sana wafanya biashara, wawe makini sana kwa sababu tunapoongea biashara ni mtaji. Kwanza watumie mpaka halali ukiwa na vibali halali. Lakini na wale wanafanya biashara ya njia za panya waache mara moja. Maana kuna athari kubwa kwenye misingi yao. Kwa hiyo wito kwa wafanya biashara wajitahidi kuwa na vibali halali wanapoingia mpakani kwenye ukaguzi wa bidhaa zao kuondoa usumbufu.